Girlfriends Day ni ya madem kwa madem, magoshodo kwa magoshodo, marafiki, wasapreziane, umeona, wapeane mazawadi, yani wa enjoy. We as men, we are not part of it. Tunafaa kuangalia wakidishiti yao. Sindio? That's a Kibe student right there. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na daita bidu mesara yo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na daita bidu mesara yo shughuli. Jejo. Very nice. Episode 60. 9 to go. Energy Z. Episode 60. Very nice. Au sio? Na leo tuko na mgeni kabisa. Polite. Fan number 1. Coach pia. Boss, usikimia na jamaa na pull up na amepigilia match manze hadi nikajua hii inaenda kuwa serious. Na ndo the only person akona merchandise mbili za hot and juicy. God damn it. Black and white bro. Polite. Acha jipiga intro. Wagwa. Yeah, watu ni wananiita El Castro. Jina lingine la utani na pia la ucoach Ateta Pep Castro. All in one. Pande zote unanipata. Full package. Uko bie lakini? Niko bie ndugu yangu. Tumepanga kitu for days. Kwanza ulikuwa niletea ule msanii wako but nasikia amekuwa na shughuli. Amekuwa na shughuli. Recently amekuwa mbio nyingi, Rema recordings hivi. Yes, but soon atafika hapa na mtapatana naye. Yeah. So wiki yenu tumezoea kushoot mara moja kwa wiki. Mmekuwa tu bloody fucking. Karibu niwaulize wiki yenu imekuaje? Kumbe ndo inaanza ba. Yeah, so weekend yenu imekuaje? Mnajifanya busy. Wiki yako imekuaje bro? Tuanze na mgeni. Karibu niseme ladies first. Guests first. Anyway, weekend yangu imekuwa fiti, alhamdulillah, naweza shukuru. Imekuwa tu fiti, Mungu mbele. Siwezi complain at the moment. Mi weekend yangu imekuwa fiti, but ingekuwa fiti zaidi ningekuwa nimekafunga Polite. Chilling somewhere in Miami, bro. Or even chilling with my fucking Shirley, you know what I mean? Anyway, just jakafunga, a time will come. Weekend zitakuwa nyororo. Money will come. Girlfriend's Day, uko pelekana mahali? Nini? What do you think? What do you think? Ndo nakuuliza. What do you think? Lakini hebu niambie, ngoja mambo ya Girlfriend's Day bana. According to me, how I understand it, Girlfriend's Day ni ya madem kwa madem, magoshodo kwa magoshodo, marafiki, wasapreziane, umeona, wapeane mazawadi, yani wa enjoy. We as men, we are not part of it. Tunafaa kuangalia wakidishiti yao. Sindio? That's a Kibe student right there. And it reminds me that books zimeingia 28 commandments. Direct and side hizo vitabu tafadhali. Sasa ni sawa ina make sense bila unaisema. But at the end of the day, our madem washagi uzaga shit yote ni yao, wejua. Wewe unasikia mtu hadi boyfriends day anataka umpeleke out. Hadi boyfriends anakuuliza babe, what are you getting me for boyfriends? I mean sasa si ni boyfriends. Lakini unajua ni kitu walishaweka kwa mentality yao kwamba anything comes, we celebrate it as a holiday, as long as it's an simple holiday. Men's Day. Manzie tu president amededi, demo anauliza babe, what are you getting me for? Hiyo story cha to plug watu na greatness tupu. If you want to be like him. Oya, mbona kama unaekea mimi mashida? Mimi si student, though I'm going with the reality. Yeah. Umeona? If you want to say what he said, well, if you want to say what he said, grab yourself a copy. Journey to Manhood. Umesikia vile amelia. 28 commandments. A journey to manhood. Yeah. So Girlfriend's Day wewe huku mchezea. In reality mi sikumchezea na nilimwambia fact. Nilimwambia fact kwamba
girlfriend's day, it means you and your girlfriend, your girls. But do you normally take her out and stuff? Yeah, that's one is compulsory. As a man, you must. Yeah. But I think pia inafaa kuenda regardless of the celebration yenye iko ama ni ama holiday ama nini, inafaa ku happen on the end of my convenience. Si convenience ya dem juu anataka. Inafaa ku happen juu mimi niko willing. Tunafuata system. Sina kitu ati lakini lazima nikuspoil juu ni girlfriend. But let me tell you one thing. Let me tell you guys one thing. People, they fail to understand one thing is if only I do love my chick. Yeah. Every day. Is a girlfriend's day. It's a girlfriend's day. Every day. I celebrate her. Yeah. You see? Yeah. Let's not put it in a specific day whereby I need a girlfriend day, Mother's Day, you see, all Valentine Day. Every day is a Valentine Day. You see? Yeah. Every day it's a girlfriend's day. That's how it should be. Nafurahia juu. Nilikuwa nimeshawaambia muda si mrefu there will be signs. Usema 2026 aishi. Kwani imeisha? Ile kwa ya mliform juzi. Boss, usituchanganye na kitengea kwaya bro. There will be signs. So there will be signs. Na ni kama inaenda kukaa vizuri juu hii nimepigilia after girlfriend's day. So wewe jueni kuna sign. Tuko on. A sign is coming. Mjiandae sana na material. Msikuja harusi yangu tena na Russia na jezi ya Man U. Ulisoma material yetu mahani ya Arsenal. Tunaweza consider tunaweza consider jezi ya Arsenal, si ndio? Hiyo ndio lazima tuweke hiyo. Tutaangalia kama una jezi ya Arsenal ya Russia ukanyaji au kuli. So over the weekend kumekuwa na hiyo Nadia at 10 na akaperform nini Arobo akakuja hapo akapiga kipindi kama kawaida. So sijui uko na nini ya kusema. To me ilikuwa utoto. But sijui uliona aje, sijui uliview aje hiyo stuff. According to me, mimi niliangalia hiyo episode yao yote. But to me ile Aroboy is immature. Trust me. Why? Mimi yani ana joke too much. You need to be serious. Hata kama una apologize. Anasema alikuwa ameachwa na sijui ndege akakuja na mat. Nilisikia kama boda. Alisema boda. Sijaangaliani hata viatu sijui nini. Yani vitu vingi lakini in short, let's put it in short. Yuko immature. But I feel like hakuwa anataka kukua huko, ni pressure tu ya outside pressure. Lazima tu show up but yeah from his heart. From his heart. You can read the body language. But again, when you look at it from the art side, Do you want to turn casual listeners into loyal customers? Let's talk numbers. In a world full of noise, we make sure your brand is the only thing they hear. People don't buy from logos. They buy from voices they trust. At Hot and Juicy Podcast, we've built a community around authenticity, real stories, and unmatched energy. When you partner with us, we make sure your message hits home and your brand grows. Email us at hotandjuicy24@gmail.com, or you can call or WhatsApp us on +974 339 555 120. At Hot and Juicy Podcast, we serve it hot and juicy. That's what is eating. Hiyo ndo itamweka, yani wase watabonga kuhusu Aroboy. Unadhani kama amengekam aimbe ngoma zake 2 na step, unadhani ungekosa unabonga shit? Ungekuwa unasema nao ile show ili happen, that's it. Sasa hiyo lazima angepiga magoti nini. Hiyo boembwe ndo point. That's the whole point ya hiyo show. Yanipata. Na unaona kama hii time nimeona wakipiga advert ya hiyo show before it happen. Kuna time Nadia alipigia sijui Aroboy akamwambia sijui utakaa and stuff. Mafans wamesema wanataka Aroboy ya kuwekwa kwa performance. Na
na wako na hits, yes. Of course si ati wako amelawana nitakuja, lakini for the game, for the relevance of the game, lazima vitu kaa hizi zihappen. Lakini me according to me still I'll stick with my point kwamba kuna vitu vingine hatupaswi kuvifanya at the expense of that point. Clout ama showbiz. It was Nadia's show. 10 years of 10 years of Nadia, umeona? So 10 years of Nadia, let's put our differences apart. Umekuja kuna collaboration, ilikuwa tuimbe, umeona? Get your point. Napata point yako. Aliperform. But mimi chenye kiliniudhi, you can't put even your kid in your drama. You are a baby. Sino nakusho ilikuwa utoto. Napata point ya Castro. Napata point yako. Design unasema hii ni shughuli, tukufanya kitu imetuleta hapa. Hizo shughuli zingine zetu za besides hii gig tutaifanya beyond this. Si hapa. Tuko na difference, yes, tuzieke kando, tupige shughuli after shughuli, sitotafutana tusolve. Ndio hivyo at least. But either way tu lazima angecriticizewa, angekosa kuattend bado ingekuwa mbaya zaidi. Kuattend pia like just you do what you got. Acha tu akue. Binadamu ndio tuko hivyo. Mwanaume pia anakuwa amejajiwa sana. Boy child. Kwanza kuna ile alikuwa ameenda mic check akasema alikuanga side chick. Alikuwa ngori ikakambaya. Na labda alikuanga side chick huko. Na ni kweli bro. Because most of the time pia hata pengine Nadia pia yajua alikuwa side chick. But sasa fact bro. Ngori bana, juu imetoka kwa mwanaume tu. Juu mwanaume anakuwa vindicated aje. So unajua boy child lazima unyanyase bro. Lazima hata ufanye nini boy child. Na ndio maana tuliumbiwa kikoromeo. Umeona kikoromeo hii. Mwanamke hana, lakini mwanamume ana ni akukaba. Kweli. So nimecheki leo nikikuja hivi, sikuwa nataka tuongelee story sana, but nilikuwa na cheki interview fulani ya kutoka Kenya. Kawangoi akiongea. Kawangoi alienda interview fulani akasema bila alienjoywa na hii agency, I think inaitwa Hope House, kitu kama hiyo. So ni sad sana manze, acha niseme kama Sabato. Ni sad sana. Manze mwafukula nyama. Jamaa aliambiwa tutakupeleka Europe nini, then akaacha hii kazi, kufika home anapatana na hali si hali bro. So imefikia point hadi huyo agent akamwambia, like agent anakushow wewe do kile utadu na ulishacha kazi yako nini, then vile nimefuatilia hiyo story nimeona pia huyo agent akona makosa. Na nilikuwa nataka tuongelee rogue agents. So sijui kama kuna msame experience share tu huko nje. Unajua kitu ni bamba na agency. Unajua kitu ni bamba na agency. Na the only way na kuaga defensive on them, not like they are doing the good thing, but again agents hatai kukujia kwako kijani. Agent hata wai kuja kukutafuta. Always wenda utakuaga umemtafuta. Sawa? Na kila mtu itown akonja house. Lazima. Itown kila mtu akonja, kila mtu akonja. So kwa njia lazima utemboka. So umse akomboka. Hata kuja utaniletea ngiriso 2 nikwambia sina gig. Nitachukua hizi alafu nianze kukutafuta. Ikisindikana mazita yunisamehe. I'm not saying it's a good thing, but again na get point. Manze many people have suffered manze. Big time. Anyway, na hata kuna watu wamekuja hapa wakadampiwa hazina AC bro, hazina AC. Hata tusiende mbali, niko na beshi yangu fulani hapa. Analia sana. Umeona? Brother yake amekuja huku 6 I think ni 3 months. But hiyo 3 months ndugu zenu wenye aliwapata kwa hiyo kampuni wako 7 months without job. Sasa unaona ameingia. Anashinda sasa akinitafuta. Mimi pia anacheza kama mimi, fanya atapata. Kitu muhimu ni wamepewa ID wanazo. Ona. Lakini kazi ndo hakuna.
Manze hiyo shit inakuwaga very defensive on the side of the agency. Juu yeye atasema mimi sikukutafuta. Wewe ndio ulinitafuta. Haimaanishi ati ana justify hiyo point na hiyo shit. Haimaanishi ati anafaa justify kukuibia na hiyo point ya wewe ndio ulinitafuta. Because at the end of the day nilikutafuta juu ya shughuli wewe ufanye. Mimi nilikutafuta juu unafanyaga podcast. Ningetaka mtu akuchinja mbuzi, ningetafuta mtu aslaughter. Sasa my agents wanafanya fucking anajua clearly anamboka kabisa, anajua anaenda kukuokota. Niokote hata do kiasi, niokote hata kadhate, niambie wewe toa advance, hold hiyo visa, ikitoka utatoa ingine. Sasa jamaa anakuambia wewe usipotoa, alafu unajua agent anakuwekeaga pressure, manzi usipoleta do wewe chance yako hakuna. Wewe juu uko. Nimeona hadi nani Kawangoi vile alikuwa anasema ati hao maagent unamtumia text kama 10 mchana ajibu, alafu anakureply saa 8 usiku moja ati hello na anakupigia kesho yake analia vile uchukui masimu bro. Basi hebu tuongelee hii kidogo tu, acha tunigusie hii ya Kawangoi. Unajua kwa hii life siku zote uwezi acha kazi kabla hujapata kazi. Kaa ukijua hivyo uwezi acha kazi. Walimwambia in 3 weeks. Ndio hiyo bado narudi pale kwangu. Uwezi kaacha kazi kabla hujapata kazi. Mimi ingekuwa mimi kama wangu kama Kawangoi. Ingekuwa ni mimi. Niko radhi niende hata nichukue emergency leave. Umeona? Nikapange shughuli nione iko sawa. Kama iko sawa narudi. Kama iko sawa ndio agent alimwashua akamwambia kuja nikupeleke Europe ndo watu waamini waanze kukam. Mse akaacha kazi yake juu anasema apparently hiyo kampuni alikuwa na wasemko hiyo kampuni mnaweza confirm. Alikuwa anatushow ati hiyo kampuni ilikuwa inawalipa nusu, then nusu inalipa hiyo mwezi kuna kampuni nishasikia kama hizo. Sitaki kuongelea kampuni za watu lakini ziko. Hatuongelee na hatuwezi mention, lakini ziko nasikia. So manze na yeye alikuwa anaona hii hali yake ni mbaya. Ametajiwa Serbia bro, housekeeping. Polite lakini ngoja mi bado na stick tu pale bado na stick pale uwezi acha kazi kabla namna ijajipa. Ndio hiyo sasa. Umeona? So hata kama walimwambia wanasemanga kutake risk bro, kutake risk kuna kutake risk na kuna kwingine saa zingine unajitumbukiza tu kwa shimo wewe mwenyewe ukijua. Already mimi nishakwambia mapetko vipi mimi nina dili huko. Umeona? Wewe unafaa utoke. Lakini kiwewe what will you do? Lazima uthink deep. Lazima ufanye due diligence bro. Due diligence lazima. Uweze acha hii deal imeivana uende kwa deal haijaivana bado. Unajua shida ya agents uweze sema hiyo due diligence. Juu anaweza kuwa amekuwa akipeleka wasee. Lakini ikifika ni ndani yako kuokote bro. Ndio. Hivyo ndo anakuaga. Sasa niliona hata nani akisema Chipolopolo hakuna agent ata recommend. Hakuna kweli. Kwako alikuwa mlegit lakini kuna mtu aliwahi okota mahali. So inakuwa tu bahati yako. Inaweza kuwa time yangu kila kitu ile work smoothly. Ukamtumia ikafika ikakunywa maji. Alafu utakuja useme ni Castro mapeti pale nilipa huyu waje. Ndio maana hata mimi ukinianzanga kuniuliza stories za agents nini wachorea sana. Lakini in reality mimi wanasema hata mimi nilicut off hiyo story ya mtu akiniuliza kuhusu agent sitaki kujihusisha because at the end of the day atakavofanywa atakulaumu wewe ndo kulia kwake machozi yake yote itakuwa nalia na jina yako alina yule agent cause wewe ndo anakujua so wewe ndo ulimrefer so analia na halafu the worst thing sisi ni binadamu kwanza ukumbuke so watajua tu either way walikuwa wamepanga wafanye hivi kweli atadhani walikuwa na connection na hauhusika kabisa reasonably utafikiria tu hivyo
umeona hauhusiki kabisa, lakini blame itakuwa ni kwako wewe, ulikuwa ulichangia mkakula. Umeona hivyo ndo binadamu. Mazeno saizo umeuza kashamba mzazi ameuza hadi punda bro, mzazi ameuza hadi punda, ameuza paka, jembe, shoka, kutajirisha agent. Ni mbaya by the way do mazee amfanyi fiti jo. Kama wewe ni agent na unaokota vijana man, depending na situation yenye iko mazee, si fiti. Unaokota mtu 200,000 bro at this time is very painful, very painful. Jana nilicheki, jana nimepigiwa na Benja ingie live fulani. So jana kuna mse alikuwa anachangishiwa live. Mnachanga sana siku hizi. Ni ex-Qatar. Alikuwa anachangiwa live arudi Qatar. Na hii mwaka peke yake I think this is the 6th or 7th case yenye mimi najua. Msee mwenye anataka ameingia mtana imekaa mbaya. It has been a thing like my ex-girl wanakosa namna kurudi. So jamaa aliingia akapiga story yake, akasema alikuwa amesave do na mother, then kufika home mother anamwambia pesa alitumia kwa chemotherapy nini. So jamaa ameshindwa kurudi, ana namna kabisa. Akajaribu kuinvolve budake. Budake akamwambia si ukiekewa mzaa dona mokoro mimi sikuwa. Mbona sasa ndio unataka kuninvolve? Wakati hiyo pesa imekunywa maji. Imekunywa maji. So sijui mko na lipi la kusema hiyo story ya kuseviwa na mzazi na pia ma ex-girlf mtu anafika Kenya anakosa namna. Imeanza kuwa kitu common manze. Of which haifai. Wewe ni mse ulikuanga kwa payroll bro. Haifai kufika mahali unaisha kabisa hivyo. Hiyo kitu nilipitia hapo mtandaoni. Nikaona hiyo impostiwa hapo sijui Ndoa Daily kitu kama hiyo. Hiyo account nikaona huyo boys wenye alijieleza. Anyway it's painful. It's painful. You working in this condition. Mwanaume kuja kujibonga. It's not real. Alafu sasa unajua hiyo kesi yake as you have said, actually I don't know shit about it. Hiyo point ya mzazi alitumia do kwa chemotherapy. At least from angekushow. I mean sina option, niko na chemotherapy, sina do, lakini niko na do yako. Okay? So point yao mzazi mimi namuelewa. I would really understand kama ni mzazi wangu na kwa such situation. Because lazima jamaa alikuwa anajua mzazi wake ni msiki, right? Maana alisema mzazi wake amekuwa msiki. Exactly. So hata jamaa yeye haezi yeke mzazi wake lawama because Castro sitakosa dawa ya kununua Panadol na niko na 50 yako mfuko. Zi. Unanipata? Utatumia. Lazima itabidi niende hosi. Na ninajua tu kabisa nikikwambia kuna bro na nimesema pia last time hapa desperate moments call for desperate solutions. Hiyo time mzazi ana namna na kuna 100k kwa bank ya nani ya Castro. Sasa nitafanya aje? Si niende tu hosi, najua nikiambia Castro nitamvunja roho na nini ataanza enyewe. That's why nakushow in the first place the biggest mistake most Kenyans do ni kuwekewa do. Ni kuanza kuwekewa do na unawekewa do aje bro. Na believe huko kuna msi anakujaga akiwa burutu. The nigga's story. In emergency situations sio itatumika. Tulimuelewa. Yeye alisema akitoka huko Kenya hakuwa na bank. Bro, kuna mshwari bana. Kuna mshwari unaweza inaweza kuwa iko but mostly watu wanakuja for the first time. Bana unajua unajua hata ambako unaachaga unapata wingi wanachambaka la malaini ni kweli bro. Me the first time sikuwa na bank account but still baada kuna mshwari kuna nini kuna oredo money bro, yani tu hauna excuse ya kuwekewa do, hauna excuse ya kuwekewa do. Unaelewa chini na maanisha hiyo ni sawa. Wewe pengine ulikuwa umechanuka mapema, umeona, lakini ile yake yeye ilikuwa bado hajachanuka kweli. Ama pia mostly inakuwa ameacha kuamini tu mzazi. Mwaso ukipataga victim wa hiyo story sana, nilisema last time kwa wasichana nyenenda job ya nyumba. So unapataga hiyo ni very abrupt but before hata ufikiria hata bank money ni nini kasha kwambia ingeingia. So ukifika kule hata ikuagi wewe unatumanga do
inakuanga boss wako nasikianga ndo anaendaga bank anaekea wazazi we kazi yako ni kucommunicate na wazazi ndo imeenda imereceive zimeingia uko kazi but hata maziwa haipiti kwako bro unapata sasa as a gentleman unaona sasa it is better hizi vitu zingine happening ati to punish people. Yes, people are suffering out of it, but still for somebody else to learn from it. Yote mwingine ako pale kwa hiyo njia ya kuelekea hii road. Anajua mimi nikiingia huko nafanya nini, nimejipin na M-Pesa yangu na bank yangu, kichele yangu ya M-Pesa nitakuwa naweka hapa yenye mzazi akitisha 2,000 kak 2000 urgently. Lakini bank ikiingia imeingia. To all those watching out there na uko na plan ya kuja kama diaspora tu kuwa na bank account, kama una kuwa na M-Pesa, kama una kuwa na yangu, kama una kuwa na yangu, tusaidiane hii town. Mimi sitakuwa hadi nasema wewe utakuwa unaekea vizuri hizi con si new post hapa daily, so itakuwa atasema yule atapata kutoroka na yuko hapa daily jo. Anyway, basi learn to manze. Sometimes nasikiaga sasa akisema ati you learn from your mistake, na nafikiriaga disagree with that at some extent, na disagree na hiyo point ya you learn from your own mistake. Sengine soma tu na Castro bro. Castro ameingia pale shimo, usingoje kufanyikia aje. Sasa jua strategy ya kuruka hiyo shimo. Sasa shimo hiyo ni wajipin, usigoje usome na yako for as long as kuna mse anafanya hivi na ushalan mzee umse alitoka Gulf akafanya hivi juu hii lesson, wacha mimi ni move hivi. Unapata si lazima ucopy paste pia I can just say this. Pia mtaa bado kuna ma ex-Gulf wengi wenye victims. So na maarifu wako umeona vizuri kabisa alifanyiwa hivi, and then wewe pia unatoka bila hata bank accounts, bila line ya Safaricom, umeona unakuja huko. Alafu ukikumbuka kwamba mwenzako alifanywa ndio ambaye cha mwenzako kikinyolewa chako tia maji, chako tia sabuni bro juu chako ujue kitakuwa kitapigwa huo I think niyo tabia nini, but unajua yo madhe yo tabia ya unapata msee ameamini mzazi wake sana bro, unasema mimi madhezi nifanya mbaya. Unajua ile siku atakupiga kitu ndo fact ni hizi stories za wase wako Gulf kuokotwa dozi imekuwa I think hata nikiwa high school mimi bado nasikia mtoto ametoka sijui wapi amerudi area akapata ana shit alipa project amenunuliwa tu mawe 3 za jiko. Acha hiyo, kuna nyingine nimeona tu leo ni mmanzi analia, alikuwa akimtumia chali yake amemtumia 3.M nini soma, yani mpaka nikashangaa, kwani huu ni mzima? Ukashangaa mbona si wewe asingetumia kukula soft. Yani kuna boy pia maboy mko Kenya mnaokota mademu wa Gulf bana, si strong wanaumia. Kwani maboy waokoti na mademu mimi sijui, but mimi naongelea maboy wanakula do ya mademu wa Gulf bana. Wewe unajua ile kazi wanafanya huko bana jo bra, unacheki temperature wanapata na off ama anapiga 12 hours bro. Lakini tuseme tuende tu both gender suffers. Both gender suffers. Kuna maboi wanafund wasichana wako mtaani, na kumbe hata msichana wako aliolewa kitambo bado nalipa rent, na kuna mwanaume already mwingine anakanjia rent yako. Wewe imagine scenario, unalipa rent, unamlipia mwenye analala hapo hivyo, amemwa mke wako, pesa shopping unatuma ni hao. Kazi ya dume ni kwenda jaba alele mtoto bani ya nini tunasafa, alafu tunasafa lai tunasafa life ni crazy your design. Usikie unaulizwanga bana nini, ulibai pikipiki na usemi pikipiki na lala kwako bro, kumbe helmet kuna habari unajua hata unakuanga na pikipiki kwa hiyo nyumba bro. Shit bra, unacheki vile ni crazy bro.
Ndio unasikia wase wengi wako na mental issues hapa. Manze ni mbaya. Walai, depression. Mtu anaweza Percentage kubwa ya depression na mental kwanza issues umekaa ziko Gulf Ndo- sana. ndo bro. mi nakushoigi Hebu aje. For niambie. sure, mi nimeketi sana, nimesafiri sana. But Ulianza na Dubai, si ndio? yeah, nilianza na Bahrain. Bahrain alafu kaenda Dubai. Lakini kitu mi naweza ambia watu the first trip hiyo yako ya kwanza inakuwaga Soma. umechanganyikiwa kama form 1. Tushona mamono you are there to be seen not to be heard. Huwa first trip umechanganyikiwa. You are there to be seen, not to be heard. Niko yolo. Hiyo yani huwa unapigwa mapanga ale na mtu yoyote, si marafiki mtaa, si Kila- maze, si kila mtu wazazi, anakuokota. kila mtu anakuokota buda. Ukirudi ni Ile sufuri. ukirudi uko sufuri zero. Mimi niliachanga pressure time jamaa fulani alikuwa amekaakaa Gulf hiyo time tuko wageni. Evans Evans alituambia miaka ya kwanza 2 hata usihesabu. hesabu hesabu for sure. Nikasema hii town nitakaa sana bro. Ashalia nisihesabu miaka Bro, za kama kwanza. kama kuna blanda mse udu ni hiyo ka timeline. Unajua una behave kama ile time tuko high school naambia mimi hata hii shule nasoma mwaka moja. Mwaka Eh, moja. Hii first time Next alafu time mimi sirudi. naenda national school. Mwaka ya kwanza Ya pili. ya pili Unamalizia mvua ya hapo. tatu. Wajua kitu nimekaa mkirealize, msiambie mwaka ni kama wiki. Umeona? Cause vile niliingia, nilianzaga, nilisema napiga tu miaka 2 ni save pesa naweka tengezeani. Uenda Europe. Hata si Europe. Nilikuwa naenda Europe. Brand bado nitengeze iwe. Umeona? Maana big dreams yangu ni always wajua Blackberry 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 outfit. outfit. yani nasema hii Blackberry outfits in 2 Inaenda years kuwa Naenda mbaya. kuitoa. itakuwa mbaya buda. Unajua nimechukua miaka ngapi ndio hiyo brand ianze kuvuma? More than 10 years. Shit. Ndugu, ndio brand ianze kuvuma. So we imagine mtu mwenye anasema nimeikuja lakini after 2 years naenda home, huwa namwangalia naambia tuko hapa halafu Nitakukumbusha. unajua kitu fani inadanganya watu tukiwa mtaa huo mostly uko idle sana. Umeona? So ukiona kama mwaka unaona ni long year. Facts. Umeona? But the more you start earning na unaona mwaka ni kama wiki. Alafu unaingia kwa routine. Home kazi siku zinaenda bro. Hakuna kitu hectic kama hiyo, lakini roho inakwambia tupambane. Kaza roho. Cause ukimagine kwanza ile ya kuvaa uniform daily kuenda kurudi kambe uko shule, hiyo kwanza ndio iko inasumbua akili. Mwanzejo. So since umemanuva umekaa hizi nchi 3 Gulf, right? So what's the major difference ya Dubai na Qatar na pia Bahrain? Alafu utushow like as for you gani ilikufavor sana? Hapa between Bahrain, Dubai na Qatar, life in Dubai is better, more better and cheaper than Qatar. But that one was By then, way back. So sijui at the moment, but it was very good. And especially in Dubai, don't forget it's a trading marketing center. Umeona? So hiyo ilikuwa more advantage. At least vitu vilikuwa cheap. Umeona? Sijui hapa tu hii Pepsi ya 2.5 kule ilikuwa utoheuzwa 1.5. Umeona? Kwanza makali huko nasikia ni cheap. Makali kwanza Bro unapenda kufocus na vianga. Unaingia tu kwa nasikia 30 uko na mzinga bro. Walai, kule 30 dirham. Sinasikia gabia ni 5. Bia ni 5. Zako hazinge shuka bro. Ungekuwa Dubai. Unajua sahii mambo yamebadilika. Sahii venye watu wanalalamika, wengine mambo yamebadilika. Lakini ndo zeras bia ilikuwa 5. Umeona 25 uenda shika mzinga. 25 real. Acha nikunywe maji. Si shortage ni daily bro. Ka 25 uko na mzinga. Hapo absent ni mingi. Alafu sasa shida ni ile kampuni ilikuwa anafanyia iwe ni idi zote mko nyumbani, yani watu ni sherehe, holidays zinafuatiliwa proper, zote 6 uko nyumbani.
hakuna ati ile siku utasema ati kama hizi days tatu zako tatu kampuni inabaki nayo zote 6 unapigwa, lakini always zote wewe ina depend na client. Hiyo ndio kitu naweza kuambia hizo project. Na Bahrain kuna jamaa alikuwa ananiambia Bahrain ni ocha, watu hadi wamefuga kuku moshadha Bahrain kitu hadi security wa Bahrain wanavaa kama mtaa ni rungu tu hawana, wanavaa kama tu kama hombro kama wanavaa kama wochi for sure for real Bahrain security wa Bahrain na Kuwait wanavaa the same na huko unaweza pigwa na local unafaa hata na rungu mabidi Wajua kuna kitu kama village ni lai, kuna kitu kama village. So si tuko Mayolo sasa. Si tuko Mayolo. Juu nilikuja Korea, kuna nini? Kuna time roommate wangu alikuwa anaongea na Demako Ozi Australia. Then akamwambia Dema, akamwambia acha nimalize kukamua na kupigi. Akasema shit, kumbe hizi vitu ziko hadi huko bro. Acha niweze kukamua. Sasa kwanza hiyo kazi ya kukamua ndio iko na maziwa bro. Basi naona goes down to kila msee ufikiria ati mindset ya msee huko ati abroad ni maisha ingine inakaa tuko world ingine different. Baada kuna mafruit pika Amsterdam ni life tu. Ni same shit. Sema tu wages ziko fine. Wages ziko for sure, salary iko sawa. Facilities and what not. Like mostly you can go to tuseme Europe, UK huko kote, pengine unalipa pahawa. Hiyo ndio big difference. Na working condition. Na working condition inakuwa favorable, not like huko. Umeona? Huko climate iko tunaona inatumiza sana. Lakini pia mimi nashangaa na ndugu zetu pia ilikuwa ni Germany. Umeona nini inaitwa sama tukia kidogo tu mazi washaanza kufaint down na kufa kadhaa hata 8 na una miaka ngapi hapo? Temperature ilifika 38 bro. Temperature ilifika 38, ndege ishaanza kuzunguka juu kimwaga maji. Makonvoi pia bara mliko tao yanamwaga maji. Unaona hizi zitago aje? Hizi zinapigaga watu maji mtaani time ya maandamano. Zitumika kumwagia maji na wanafurahia. Mtaro inateremsha maji hivi, msasa inabidi tu aingie tu bro kukula. Ninashangaa kwa nchi gani. Lakini percentage ya watu walikufa huko. Mimi last nikisoma ilikuwa 1300. Now mostly ages from 60s and above. Huko wao wazee tulikuwa wanakufa. Huko chekia shit. Ai miata by the hata mfanya fiti kunikumbusha story nikajua nyewe sisi tunakuaga on. Walai. Mafrika unasukuma hapo ka 12 hours. Ka 12 hours kwa jua 44 and above. Bana halafu na una survive. Ai na jioni ukoona kesho bado unaamkia. Na bado utaamkia na hata uamshwi. Ukiambiwa overtime kwanza wewe ndio unauliza kama tomorrow have. Tomorrow no overtime. Hadi kama mnapigania hiyo overtime bana. I think hii bidii tunakuaga tumeka outside country. Tungekuwa tumeka hii bidii kwa nchi zetu and what not. Lakini mimi kitu naweza sema hakuna waseudho koma kama wa Afrika. Umeona kitu mimi nasema unajua hata kama unasema hii bidii tunaifanya huku tunaonyeshwa at least hii bidii mnaifanya na but ni kweli juu. But Kenya hata utoe bidii gani, hata ufanye bidii gani. Nilikuwa naambia ati wale alikuwa anatuuliza mlikuja kufanya nini? Nikamwambia kazi. Hapana, mlikuja pesa. Mlikuja kazi ni mingi Kenya. Kazi ni mingi Kenya. Kazi ni mingi. Tulikuja do. Sio bidii iko but napata nini in return. Huku ndo maana hata umind kwenda hiyo 12 hours kupigilia hata hiyo overtime juu unapataga mseme toka 12 hours tena ameingia amekuja podcast, ametoka podcast ameenda kuuza merchandise yake. Bana shughuli mingi juu anajua what is
getting in return. Substantial at least. Do 5-4 bro utaamka 5 Juangalia. urudi kwa nyumba saa 5 na so 3. Ah, Hizo sasa. 3 Rando dasha kutumia bana, text. umetumika Asha tena. kutumia text na kona pingu. Wacha landlord unaona message ya landlord alafu mama pia akwambia atakusongwa pengine uko na mtoto wa nje pia anasema baba kesho si mwalimu amesema control. Wasi umanage aje kucheat Kenya bro. Ndugu yangu, jua life fans. ngumu. Juni ngumu bro. Kuna fans bro Kuna unacheat. kichele na lifestyle ni ngumu ajab. Mm. Kila mtu ako on your case. Kila Mbaya. mtu Mi mzazi ako on your siwezi case. wadanganya, nilijaribu keti 1 year home tu niseme nikitaka nikoparate Ikashindikana, nilijipata nimeregea. Ukaanza kuomba namba za agent. Agent yuko hapo tu, huwa yuko hapo tu. Yuko standby. Yeye yuko hapo standby in case of Kuna emergency. kale ka 200 ubudhani. Eh. Ama kikiwana. Mimi huyo Aniokote ama sasa ama ijipe. nikaambia wazi, nikasema hapa sasa ni kutoroka. Acha tuingie. Mazee ni crazy aja juu hata uwezi toboa hiyo lifestyle ya kukati maeria bila ukichele. Kila msee, Lakini- si serikali, si askari, si nani, kila mtu akonyo case. But kuna wase wame manage kunini kumanuva akaketi golf kidogo Na akaenda akaingia. akaset business yake. Kuna mwingine niliona alikuwa na interview wa YouTube Mm. Wodem akasema yeye alijiambianga 2 years peke yake na akasave proper, akaenda kona shop fulani kubwa sana hapo nai boutique. So sijui like wewe una feel aje juu since umekaka golf like when is it time to quit ama kuna do fulani ukifikisha unasema hii do sasa naweza enda nijaribu kumingle nione kama itanisaidia mahali. Kitumiwa anasema a best dancer Knows when to leave the stage. that's all. Hiyo tu ndio za kujibu nayo. The best dancer knows when to leave the stage. Ikifika Bas. time ya kuondokea stage. Wewe Hakuna yani the right time. niseme na kupandanganya. Ukifika stage yako shuka. Mwenye anaendelea? Endelee. Nimekupata bro. Ndio hiyo. Ikifika time juu wenyewe tukisema ati kuna the right time. Jumi The kuna right mtu time kuna yangu miaka itakuwa miaka right. 10, kuna unataka ukae Ukae miaka miaka 3. 2. Mwingine moja, mwingine hata kuna wengine hata 6 months. Boss, kuna mtu akumaliza wiki hapa. Anashuka mnashindwa ni Sasa. aje. Ndio hivyo na mwanza kusema ameingia Illuminati lakini ni kujipanga tu. Ni mtu amejipanga tu. Kweli. Haina timeline design. Bado kuna ule boy tulikuwa kampuni same. Hakukaa sana. Unajua kila mtu aim zake ni tofauti na target. Ndio hivyo kabisa. Huyu jamaa alikuwa anataka akuje Qatar anunue kamera sijui na nini ashuke. Aingia. Hakukaa 2 years bro. Hakuna. Bila alifikia do ya kamera sijui na nini akaingia. Sasa unaona pia Unaona huyu jamaa manze, huyu jamaa hata angekaa sana but ujui alikuwa anafikiria. It draws back to inaitwaje to shughuli zenye wewe uko nazo and then pia wase wanakutegemea. Isikuwe mzazi wako anakutegea, uko na mtoi, uko na bibi, uko na nini nakutegemea and then unataka mse kama huyo anajua tu hakuna mse mwingine. Mimi nikishabai kamenje yangu ni bai equipment yangu lapi yangu yani vitu vya kazi. Unajua ni vitu vyake vya kazi vile ilikuwa yataka. Lakini ngoja uje hapo sasa hivi mimi nina wife, nina watoto wanaenda shule. Pia pengine familia extended family wanakutegemea kiasi je. So wafikiri mimi nitafikiria kama hiyo. Uwezi, definitely. So ndo maana naomba hapa kila mtu priorities ndio ile kaambiwa we can earn the same but different responsibility. Ndio hiyo sasa. Lifestyle ikuwa different sana. But pia bado mkianingi mkisevingi bro, ikifika ni Friday, Thursday, time ya kuserereka lakini mimi naambiaga watu as long as ni pesa yako wewe ndo unatengeza pia jibambe. Usisahau bro. Usijisahau. Piga hiyo dorime. Mzee leo nimesikiza mse fulani alikuwa na bonga. But usinawe na pombe. And then alikuwa anasema boy alikuwa anasema ati mzee mimi niko na wazazi.
na nawapenda but siwezi wapenda kujiriko. I love you 100% but I love me +1. Lazima saa nawapenda sana but at the end of the day nakupenda sana we kama manzi yangu but najipenda kidogo zaidi kuliko vile nakupenda. So make sure kwanza ndio pia usipojiprioritize who will bro, ngoja nikwambie wanasemaga tu life itaendelea kama kawaida. Ndugu yangu sahi hata kama umesema sahi hata ukufe within 2 days wamekusahau. Ajabu. Life imerudi normal bro. Learn to love yourself first. Live life bro. Ndugu yangu piga perfume kali, vaa vizuri, umeona, jipende, kula best. Unaenda kula chakula yako fiti, uko vizuri, umeona, piga sherehe yako. As long as pia nyumbani tushawapa yako, wewe pia yako. Maisha ni haya bro. Life is this. Mimi nachokanga na msee ananiambia kuna watu hapa ujinga hapa mtandaoni. Wewe ukijibamba inawauma anaanza kusema ati vijana wa girls. Ati wewe umeenda huko. Mimi nachokanga na msee ananiambianga nitaenda kutesa Kenya. Mbona usitese hapa? Tesa hapa bro. Maisha ni bro, hata maybe ndege utapanda itafika mayai. Hatusemi kwa ubaya na pia tuombi. Na uwezi jua kifo wako yapata wapi. Hiyo umeona wangapi tumekuwa nao na wamepewa kifo. Wao unabonga nini? Kwani ubaya amekuwa si juzi. Haezi maliza hata hapo moja. Ati ilikuwa anasema hiyo ni sina appetite. Ati nampatia hapo moja anakwambia mzee kata unipe nusu. Na ilikuwa nakula 2 ama 3. Boss hata atafuni. Una meza kama patco. Lakini ikifika hiyo time tu wanasema time ya happiness ni wewe, it's your responsibility. But time ya sadness itajileta. Like time ya happiness lazima we create. Lakini time ya sadness itajileta na you'll be out of control of it. So hiyo kitu unaweza control ni happiness yako. We be happy bro. Life ni hii, acha kushinda kusema ati wewe unatuma dhao 2 mtaani unakula nyama, wewe unakula chapo beans. Kubus bro. Unakula kubus. Kula tu fiti, vaa vizuri. Ndio hivyo. Jipende ndugu yangu. Unajua mimi sijai imagine ati niko I'm so motivated to save. I really want a good future and a good life for my kids and my wife and everybody. But pia live the moment bro. Sitakuwa na 400,000 kwa M-Pesa and then ukose kuminya bro, ama ukose kudishi. Ati nikose kwenda Dorime na unajua inakuja hadi na njugu na popcorns. Ya huku kwanza ni mwecheche. Ni mbaya bro. Kuna blasa zingine tunaletago food. Tacos bro. Matacos tumekula tacos bro, tunashinda. Unakula chicken meatballs, chicken wings. Hiyo ni seduction. No next time hapo bro. Ushakula tacos bro. Shiba mzuri foundation. But bado aisa wasema hata anaona akili yangu ataka kale kwa mzinga. Sasa nipe negotiation bosiri kidogo. Acha ni chachini kuja na lights. Ukiwa kwa metro unajiuliza maswali mengi mno. Kesho kwa nyumba bila za Uber bro, uko kwa metro. Ati kesho kupigia mahesabu. Nilikuwa na duni. Juu starehe huku nayo vitu sidanganyane. Si chibu. Si starehe huku si chibu. Unless ni wa Mongei bro. Lakini mimi husema kitu kimoja. Ndio maana pale ndio sometimes I have customers. I have dealing with different customers. But mimi husema place niko I go with the currency. Umeona? Hakuna kwanza kufikiria wezi niambia utawainunua bia bro. Because hapa tuko na Filipino, tuko na wazungu, tuko na nini, umeona? Lakini mostly we use one currency. Umeona? So mimi nikikuzia kitu changu na kuuzia reals. Umeona? Usitake kusema convert. Kenya ni nini? Mazena usaba. Hatuko Kenya boss. Because if ingekuwa hivyo basi wa Filipino pia wangeuza vitu vyao Kifilipino. Sisi wa Kenya Kikenya, Wahindi Kihindi. Kiuganda Kiwani, umeona?
ingekuwa hivyo, lakini mbona wakaiweka in reality? Kweli. Tuko so we jibambe manze, life is for the living. Be happy, be nice, enjoy maisha. Ukitaka kuja tupige podcast. Imekuwa ingine mbaya na Man Castro. So before tufunge, nimefurahia sana. Sisi leo tumeongelea agent. Before tufunge, kila mtu aniambie uongo moja agent alimwambia akafika hapa akapata CEO. Moja tu. Nianze ama mtaanza? So nimefika pale mzee mtupe hapo comment. Agent ashaniambia aje mshahara huko ni 80k. Alafu after hiyo 80k bado hujapewa tips. Tips unaweza pata hadi ya 20k. So hiyo si so na bado hujafanya overtime. Wewe jua 150 lazima ufikishe. Lazima ufikishe. Boss nimepona. Nikajua wanchoni hapo nikitumia chwani. Alafu nieke 100. Hiyo si ni miezi 10 niko na mita. Nina hii nyingine nataka ita. Hiyo ulikuwa unapiga ile hesabu ya kurudi nyumbani mapema. Boss. Ukosika miaka 2. Sasa bado nakusukuma gurudumu. It was a fucking setup. Trap. Trap. Because shout out to agent. Alikuwa anaitwa sasa tungekuwa na podcast. Alikuwa anaitwa Dan ya TDM. Wasawafiti sana but mimi sijasema muende, mimi nimesema hata mimi kuja na TDM nilifanya fiti. So good job. But hapo kwa tip na walikuwa hapo mlinichukua. Otherwise shout out. Uliambiwa aje? Ndugu yangu sisi tulionyeshwa mpaka video kabisa. Tulionyeshwa vitu kama hizi tuambao hapo ndo kwenu. Umeona video mpaka choo ya kuketi ile ni shawa ya jacuzzi bro. Yani mpaka tunaingia kwa bathtub. Ndugu yangu ambao alafu mshahara umalizi ilikuwa naambia ni 100k 100k boss. Hiyo time vile hiyo time so mimi anasema hapa ni long line moka ndugu yangu chenye niliona ni what you order and being delivered different kama ukijua hiyo. Lakini all in reality imenisaidia kwa life. Nimepush mambo mingi na siwezi mwongelea vibaya ninio. Shout out to agent. Anaitwa agent wangu, siwezi mwongelea vibaya cause big up to Mama Fatuma Tusano. Alafu after hapo ile nikatulia 1 year. Pia TDM Florence Mary na Dan pia shout out kwenu, good job. Sijaambia mtu aende ila ni shout out to my agents. Umeona and only before tumalize zaidi brand yangu ito Blackberry Outfits. Umeona na Dilema Clads. Umeona pamba kali kama mwenyewe hata mkitafuta pamba nyororo pamba wani unaangalia huko. Umeona and usisahau kwamba still we are holding 2023 and 2024 Pride Awards inaitwa Poka. Male Stylist of the Year. Nilishika Male Stylist of the Year, the Fashion Stylist of the Year, designer. So in all aspects mimi bado naweza mvalisha usiku wa harusi yake, maana bado mambo imeanza. Mambo ni wetu imeanza. Tushamaliza. Umesikia mambo imeanza kujiseti. Mimi nimesema very nice. Get set. So mimi nataka kumaliza na si yenye niliambia yenye Chris, my former roommate. Shout out Chris. So Chris yakikuja agent wake, lakini yeye agent anafaa shikwe bro. Agent wake alimshow mkifika tu hivi Qatar kwanza airport kila mtu 300k kwanza kabla mwanze kuongea. Kila mtu kwanza anapewa ngiriso 3 kabla mwanze kuongea. Huyu asishikwe. Kabla achinje huyo. Huyu hafai kufungwa na binadamu wengine. Huyu hafai kufungwa na binadamu wengine kwa jela huyo. Chris alinivunja babu bro.
ati wewe shika kwanza kabla muanze kubonga bro. Kabla tu ujue unaishi wapi. Za kufika. Hizi za kuingia Kajari. Hizi ni za kufika Maheria. Sasa hiyo imenikumbusha ile ilikuwa kileo isem. Yaani mtu wa mtaa anajua wewe uko huku unaenda na gunia. Unaenda kuzivuna bro. Umeenda kuzivuna. Huyo anapatizi huyo. Huyo naye alafu ni agent wangu hakunipeanga offer letter. So nilimpigia nini kaambia si tunafaa kusaini offer letter. Usiharibu offer kisha kusaini. Kisha kusaini offer letter. Yeah, so ile salon niliambiwa na ile salon nilipatana hapa. Ni maji mafuta. Ni mbaya bro. Lakini iko sawa, all in all manze tumefika hapa. Kila msee amejidevelop vile anaweza. We do what you got to do to get at the top. Haimati design utaidu. Usiwahi judge mseji ya grind anafanya. Usiwahi judge mseji ya happiness zake. Kila msee adu life yake. Hii life haina script again tawakumbusha. Do what you got to do to get on the top. Kama utafanya fashion design alafu design bwana harusi. Do all you got to do. And before you end up, tuko na copies hapa za 28 Commandments, A Journey to Manhood by Andrew Kibe. So you all can DM. We can also organize for delivery. Au sio? At your doorstep, yeah. So before tumalize acha nikope quote moja. Kaka, niokote bro. Ya goat, si ndio? Nichukue. Kuna moja hapa. Boss, kizungu ni ngumu ama kunaenda? Naangalia nyina kufaa. Siwezi kuambia get off mama steering. Hiyo tulishaambia mtu. So never look like your problems. Exactly. Man like Kabua. Never look like your problems. Vafiti kwa tuna kolon. Si ndio hivyo? Kolon safi. Ndio hiyo. Very nice. Pamba fit sio unakapitia. Siko mbaya. Au sio? Siko mbaya sana. Vaa vizuri, nukia vizuri. Umeona? Unajua ukinukia vizuri na uvae vizuri. Hata mtu atakujudge wewe ni dosi. Kweli. Kumbe uko na foria hata maji ujishikie. Na wale mmezoea kuwekwa na wamama. He who eats her bread shall lose his balls. That's what's up. Pata hii kitabu nishaisoma mara 2. This is the only book that I've ever read bro. Mi hata zile set book za mtihani sikuwa narudia bana. But hii kitabu nimeisoma mara 2. Yeah, so get yourself a copy. Too much wisdom. DM Mapetko, DM Too much wisdom in here. And DM Mana Keith who is in absentia. Yeah. Ajarudi kutoka girlfriend's day. We are sorry for the inconvenience. And just to end it up and to wrap it up, I want to give some shout out to our able fans wenye wamekuwa kushikilia since day one. One of them being Castro. Kutupea idea. Apparently we've met with Castro in different fields. Na amekuwa jamaa mwenye ametushikilia na idea, Castro, motivation. Personally nikianza kama content creator, anajua mali tumetoka. Anyway, interview za kwanza it's a short story. Yaani tukianza kwanza tukianza hii content creation nani Mapetko alisumbua sana. Alisumbua sana. Kwa especially mimi na Bamku. Tulizunguka sana hiyo ilikuwa ni Asian Town. Tumezunguka sana. I think baka mafans walikuwa wanasema yule mcostume weke cause ilikuwa ni ile design ya anasikia sauti lakini hajui ni nani anaongea. Anonymous. So tulianza hivyo but as you know things goes here. Tukapotiliana sababu huyu akaenda huku ndio hivyo. Kweli. Karibu sana manzi again and again. You being our number one top fan. Na pia kuna wase kadhaa boys wangu Kiski pale kila day anasikiza all day every day. Naanga comment yake Kibronje every day anasikiza YouTube. Ananipigia ananiambia mazee hiyo episode imekula. Ile anatuambia mazee hapa na hapa. And then kuna few stories like Wanza have been Wanza big shout out. Big shout out Wanza and some many others who have been our top fans. Wengi sana akina Gavin. Okay? So shout out to you all. Manze muendelee hivyo share, like, comment. That's what's up. Na wa plug na Loki alidrop EP, enda usikize Loki, especially kuna hiyo collab yake na Cosign. Wagwan. Dog on me. Plug watu kitu. Nyika yeni tu fiti. Mimi na plug na El Castro outfits manze. Blackberry outfits. Anyway, pia mimi na wachache pia ku shout out. Anyway, pia
msanii wangu na msanii hapo Chipkizi anakuja mambo serious. Yuko moto already. Artist of the year atakula hii mwaka. Nikimweka kwa ground vizuri, nikimmanage vizuri atakula huu mwaka. Huu mwaka atakula. Anyway, kuna bado vile Blackberry, the Blackberry outfits tuko ndani, mtaipata kwa social media, TikTok utaipata Blackberry outfits, Instagram Blackberry outfits, umeona. Na ukija pale Facebook pia bado Blackberry outfits tuko ndani. Alafu hawana shout out to my niggas, umeona. The Bandit family, the Bandit family. DJ Nafu hapo, MC Stinga, Tafri, Shamim, Man Like One Son Sabo. Yo kijana wangu mimi on another side, bado ni coach. Mimi kijana wangu mimi nimeleta kwa ground sana huku Qatar. Nashukuru sana. Sasa hii anafanya vitu venye hata sikutarajia, umeona. Lakini hawana big up him na in overall Bandit family. And pia simsahau beshi yangu sana DJ Sairo, pia nimemsalute sana. Selector Mamu yule anajua na kuga nimemngam, anangamu anatambua na msimsahau MC Tomaso kabisa. Big up. So till next time, it's a wrap. Director wetu amekuwa DJ Black Mask. Sindio, mfuate kazi yake hapo. All socials at DJ Black Mask. Our mix. Na tumemaliza.